tuchimbe baadhi ya mambo yake rais wa awamu ya 3 wa Tanzania, mzee wetu hayati Benjamin William Mkapa. Lastiboni, Mkapa ni lastiboni. Nae. Kabisa. Ni mtoto wa mwisho kabisa kuzaliwa. Ni Makua. Alafu wa Makua mtoto wa mwisho akizaliwa anapewa jina la ukoo, anatumia la mjomba. Kwa hiyo hata lile jina la Mkapa lile analolitumia ni la ujombani, ama unaweza kusema la umamani. Si jina la ubaba. Kuna mambo mawili makubwa ambayo ni ya muhimu sana kuyafahamu kuhusiana na hayati rais wa awamu ya 3 Benjamin Mkapa. Kwanza uswahiba wake na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua ushasikia story kwamba Mkapa alikuwa kijana wa Nyerere kabisa. Of course, yes. Kwanza ni mwandishi wa kwanza wa habari kuwa rais kwenye hii nchi. Hii nchi tumekuwa tuna bahati, walimu mara nyingi ndo anakuwa maraisi, lakini kwa Mkapa alitutoa kimasomaso. Ni mwandishi wa habari wa kwanza kuwa rais kwenye hii nchi, ingawa sijui hali ya uhuru wa habari ilikuwaje wakati wake, kwa bado kijana mdogo kwa kweli. Wa pili nitakuwa mimi. Sijajua. So hujajua nini? Inshallah. Nasawa na chembe za nanili. 40 tayari. Wewe chukua tu. 40 tayari. Bado miaka kama bado basi muda bado. Bado. Ila sasa inabidi unanili kwanza upite kwenye ubunge. Alafu pia ujitahidi uingie kwenye baraza la mawaziri. Kwa sababu hii nchi yetu historia inaonyesha huwezi kuwa rais kama hujawahi kupita kwenye baraza la mawaziri. Katiba tu ikibadilika. Katiba ikibadilika tu mimi nitakuwa rais. Katiba ni utaratibu tu. Wewe utakuwaje rais hujapita kwenye baraza, una uzoefu. Unataka kuongoza hata wizara, tukupe uongoze nchi. Wewe si nakwambia katiba akipatikana katiba ikiwa ina uwezo wa kumruhusu kugombea binafsi. Hapo sawa. Labda mgombea binafsi ambaye hafungamani na chama chochote. Ikiweza kufikia hatua hiyo kaka, mimi nitakuwa mbunge. Sawa. Sasa inshallah na kila laheri. Ndoto kubwa zinaotwa na watu wakubwa. Yes. Sasa bwana, tuanze na kisa cha mwaka 1995 ambako sasa nchi ilikuwa inatambulisha kwa mara ya kwanza uchaguzi unaohusisha vyama vingi. Na CCM walikuwa na wenyewe kama chama dola wamejipanga. Na ni wakati huu ambako Mwalimu Nyerere alikuwa ameshamwandaa kijana wake siku nyingi sana, Dr. Salim Ahmed Salim. Na Nyerere yeye ndo aliona huyu Dr. Salim ndiye ambaye anapaswa kuwa rais wa Tanzania. Akianza kumwandaa na kujaribu kumpa nchi mwaka 1985, lakini kwa bahati mbaya kwa Nyerere Dr. Salim akazidiwa na Mwinyi akachukua nchi, hayati Mwinyi. 95 wakati Mwinyi sasa ndo anatoka, Nyerere akaona mimi na kijana ambaye tayari nimekwisha kumtengeneza, hii ndiyo nafasi yake ya yeye kuwa rais wa Tanzania. Wakati huo Dr. Salim alikuwa nadhani yupo Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa, Umoja wa nchi huru za Afrika hivyo unahusiana mambo ya mataifa. Sasa aliyepewa kazi ya kwenda kumshawishi Dr. Salim Ahmed Salim kumfuata bana, Mwalimu kasema anaona wewe unataka kupewa nchi, ni rais wa awamu ya 4 wa Tanzania, Jakaya Kikwete. Yeye ndo alipewa kazi. Mwalimu akamwambia nasikiliza, kazungumza na Dr. Salim, mwambie aje achukue fomu ya kugombea urais ya CCM, atapitishwa ili tumpe nchi, kwa sababu Nyerere alianza kumwandaa huyu Dr. Salim tangu ana miaka 19. Yaani mtu ana miaka 19 ni balozi, kateuliwa kwa balozi wa kuiwakilisha Tanzania. Nadhani ilikuwa ni Misri, kitu kama hicho kama sikosei. Sasa Dr. Salim alivyofuatwa na Kikwete alifanya kosa moja kubwa sana la kiufundi. Pengine haikuwa mpango. Alisita na hofu yake kubwa, alimwambia Kikwete, kamwambia Mwalimu, je, nikishindwa tena kama nilivyoshindwa mwaka 85 itakuwaje? Kikwete akarudisha jibu. Baada ya hapo Mkapa akanusa hiyo, akaona acha mimi nimfuate Mwalimu. Kama Mwalimu, mimi nataka nichukue fomu nigombee urais. Mwalimu akamwambia sawa, wewe chukua, kwa sababu kuna mtu nilikuwa namtaka
namuona anafaa lakini naona amesita. Kwa hiyo Benjamin Mkapa alikuwa muiti Benjamin Mkapa na Mwalimu Mkapa alikuwa na Mwalimu Nyerere alikuwa anapenda kumuita Mkapa Ben. Yeah, Ben. Ndo Ben. Kwamba bana Ben, mimi naona wewe sawa. Wewe chukua alafu tutaona jinsi ambavyo inakuwa. Wote tunafahamu kilichotokea. Mkapa alipitishwa na chama cha CCM na akafanikiwa kuwa rais wa Tanzania, lakini plani hazikuwa yeye Mkapa ndio awe rais. Plani zilikuwa kwa Dr. Salim Ahmed Salim, ambaye huyu Dr. Salim alijaribu tena baada ya kushindwa 85, 95 akasita, 2005 akajaribu tena kutaka urais wa Tanzania kupitia CCM. Kilichomtokea alisema hatokaa tena au tafute urais. Nitakwambia siku moja hapa kwenye FBI. Ila alisema hivi hatokaa tena au tafute urais. Kilichomtokea Dr. Salim kwenye harakati za kutafuta kupitishwa na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo ndani ya uchaguzi wa 95 CCM ulikuwa na mambo mengi, lakini tumegusa kidogo tu kwa Mkapa kwamba alifanya Mkapa akawa rais ni baada ya kusita kwa Dr. Salim Ahmed Salim. Ingawa pia inaelezwa chaguo la pili la Nyerere ilikuwa ni Kikwete baada ya Dr. Salim Ahmed Salim. Lakini baadaye mipango ya Mwenyezi Mungu akashinda Benjamin Mkapa kwenye uchaguzi wa ndani. Kwa maana yake kumalizia rais kuanzia rais wa awamu ya pili wa nchi hadi rais wa awamu ya 4 ametoka mikononi mwa baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Magufuli sijamtaja kwa sababu wakati wa 95 hadi 99 wakati Mwalimu anafariki bado Magufuli hakuwa senior kwenye siasa. Alikuwa bado ni junior kwenye siasa. Hakuwa na umaarufu huo mkubwa wa siasa kama ambao alikuwa nao Dr. Salim Ahmed Salim, kama ambao alikuwa nao Kikwete. Kwa ukiangalia Mwinyi rais wa awamu ya pili katokea mikononi kwa Nyerere, rais wa awamu ya 3 Mkapa naye katoka mikononi mwa Nyerere, hivyo hivyo Kikwete pia naye alikuwa kijana wa Nyerere. Leo kwenye FBI kwa na mtoto wa mama Stefania Benjamin Mkapa au muite Ben. Morning Bantu.